Nchi ya Tanzania ni moja ya nchi zinazopatikana katika kusini mwa jangwa la Sahara, ambayo nchi ya Tanzania ni nchi ambayo inapatikana barani Afrika ikiwa na vivutio vingi vya utalii, vivutio ambavyo vimekuwa vikiwavutia watu wengi kutoka nje kuja kutalii nchini Tanzania. Tanzania imebarikiwa kwa kuwa na vivutio vingi vya utalii ambavyo vinamilikiwa na Tanzania National Parks. Tanzania National Park inamiliki vivutio vingi vya utalii ambavyo vivutio hivyo vimekuwa vikiongeza pato la taifa. Lakini ukiachilia mbali vivutio hivyo, leo hii tunaenda kuangazia kivutio mojawapo kinachopatikana ambacho ni Serengeti National Park. Serengeti National Park ni mbuga ambayo imejaliwa kuwa na wanyama, ambapo utawapata Big Five wote au wanyama wakubwa watano, ambao wanyama hao ni kama tembo, nyati, simba pamoja na kifaru. Pia National Park kuna wanyama ambao kama nyumbu. Nyumbu ukienda katika National Park ya Serengeti huwezi kuwakosa, kwani huwa wanakuwa ni maelfu kwa maelfu wakiwa wakitafuta malisho au wakitafuta maji. Nyumbu hawa huama makundi kwa makundi, lakini huvamiwa na wanyama ambao hula nyama, ambao hao hufahamika kama predator. Kuna kama duma ambaye huwavamia au huwavizia wanyama hao. Hapa tunamuona duma huyu alikuwa mkorofi akitaka kuharibu kamera yetu. Duma huwa na alama ya michirizi machoni. Alama hiyo huwa kama machozi. Wengi husema kuwa anakuwa na machozi. Ni tofauti sana na chui, lakini sio tofauti kubwa sana. Tofauti lake huwa ni maumbile na spidi. Duma ana spidi kuliko chui. Ni mnyama mwenye spidi kuliko wanyama wote. Wanyama wote walao nyama na walao nyasi, duma akiwa anafukuzia mnyama lazima huhakikisha anampata. Duma hukimbia mpaka kilomita 150 kwa saa. Ni kiasi kikubwa sana kwa mnyama yoyote. Ukiachilia mbali kuna twiga ambao huwa wanakimbia makundi makundi na shingo zao hunesa na wanavutia sana. Ukiachilia mbali wanyama wengine ni tembo, ambao tembo huwa na akili sana na kumbukumbu, kwani tembo akipita eneo moja hulikumbuka zaidi ya miaka mitatu. Akipita hupita eneo hilo hilo tena. Ukiachilia mbali tembo, katika Big Five mwingine ni faru, ambaye faru huwa ni ana nguvu sana, na faru ni adui wa moto. Faru akiuona moto hupenda kuuzima, kwani huamini kuwa moto huo ni adui utaenda kuzima makazi yake. Katika hifadhi ya Serengeti usafiri upo wa kuaminika na usalama upo wa kutosha, kwani kutakuwa na tour guide ambao watakuongoza mpaka eneo husika. Na ukimtaka mnyama yoyote wa Big Five katika hifadhi ya Serengeti huwezi kumkosa, kwani wanyama wote Big Five utawapata. Kama mnyama boko ambaye anapatikana majini, boko pia utampata. Boko ambaye, lakini boko huyu huwa hasumbuliwi kabisa na mamba. Mamba ni mnyama mkorofi majini, lakini huwa hamgusi boko wala mtoto wake, kwani hujua kwamba boko tu pindi atapoguswa basi maisha yao huwa hatarini sana. Nyumbu huyu amekoswa na mamba. Hifadhi ya Serengeti ni hifadhi nzuri na hifadhi mojawapo kubwa Afrika. Pia hutakosa kuwaona simba. Simba jike huwa ni mkorofi kuliko simba dume. Ukimkuta simba dume aliyeshiba hawezi kukuzuru, lakini simba jike hata kama ameshiba huwa anajihami kwa kumzuru. Na simba pindi anapomzuru na kumjeruhi, kumla binadamu, huwa haachi kuwawinda binadamu. Ndio maana simba akimla binadamu lazima akamatwe auliwe, kwani huwa ni hatari na tishio kwa watu wote watakaomsogelea. Lakini simba kama wameshiba unaweza ukawasogelea na wasikufanye lolote. Lakini mnyama mkali na mnyama katili kuliko wote huyu ni nyati. Hata Masai anasema haogopi mnyama yoyote porini zaidi ya nyati. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe.